Ndugu zetu wakuri hamjambo. Hamjambo tena. Leo tumefika hapa tuonane mundu humundu. Mumefurahi? Jana tulikuwa hapa kwa kitayama jioni. Na tulikaribishwa vile mumetukaribisha. Mimi naona watu wa Kuria ni wakarimu sana. Na hii safari tutatembea pamoja. Yale yote tunaenda kufanya kama Kenya kwanza. Captain wetu amewaambia. Mimi nataka nihakikishe hapa Kuria kuna kura ya William Samoei Ruto. Hebu nione kura ya Ruto. Na huyu rafiki yangu Robi mtampatia kura. Hebu nione kura ya Robi. Leo tukiwa hapa ni kuwarai ndugu zetu wa Kuria. Kenya inakimbia. Kenya inaenda mbele. Na Kenya ina hasira. Kenya ina hasira kwa sababu of mismanagement of our country. Hakuna wakati wowote kwa miaka 40 ilipita hata bei ya chumvi imewahi kupanda. Leo imepanda. Bei ya unga imepanda. Bei ya mafuta iliyokuwa shilingi 90 kwa lita sasa iko 160-170. Wananchi hawawezi maisha tena. Lakini wale ambao wanatakikana kurekebisha walishikana kwa mambo yanaitwa handshake. Wakatembea, wakaleta rege, wakaleta BBI, wakaenda mpaka kotini. Koti kawaambia nyinyi wawili, Uhuru na Raila, kutoka leo mmoja anaitwa null, mwingine anaitwa void, na muende nyumbani. Sasa we are dealing with two people called null and void. Nao wawili tarehe 9 mmoja atastaafishwa na sheria. Katiba itastaafisha Uhuru aende Katundu apumzike. Na mzee wa kitendawili naye wananchi watastaafisha yeye. Kwa kura yenu mpige kura aende wapi? Bondo. Kwa sababu sisi tumetembea na huyu mzee. Sasa mnasikia wanasema Mheshimiwa Ruto atakuwa the fifth. Nimesikia wengine wanasema mzee wa kitendawili atakuwa the fifth. Wote wako sawa. Ruto anaenda kuwa the fifth president of Kenya. Raila anaenda kuanguka kura the fifth time in his life. Sasa tuko na Ruto the fifth president na Raila wa kuanguka kura the fifth time in his life. Alafu tuwamalizane na yeye aenda pumzike. Nyinyi ndugu wa Kuria, nyinyi ndio mnalinda mpaka yetu na Tanzania. Na mpaka una muhimu kwa kibiashara hata kuliko kiwanda. Sisi kama serikali ya Kenya kwanza tutahakikisha tunajenga uhusiano mzuri na Tanzania ili muweze kufanya biashara yenu bila matatizo. Mkiingia kule Tarime mpaka Mwanza, mnaingia mnafanya biashara mnarudi. Watanzania wakija huku wanaingia wanafanya biashara yao wanarudi kwao. Tunataka uhusiano mwema. Jambo la tatu ni nyinyi ndugu zetu hapa Kuria. Mjue tumetembea Kenya mzima. Najua kuna watu wa Ingo hapa. Muko ama amuko? Kule Ingo, Weta na Msalia tumeshika. Hakuna kura ya kitendawili huko. Huko Mount Kenya tumetembea iko sawa. Pwani iko sawa. Hii kura tunaenda kuigonga round 1. Tunaenda kuigonga round 1. Round 1. Sema round 1. Round 1. Tugonge tu huyu mzee wa kitendawili mpaka ashindwe kuandamana, ashindwe kutupa mawe, ashindwe kujiapisha, ashindwe kutafuta handshake, aende apumzike. Tunasema hivyo kwa sababu hata akitembea Kenya hii, kila mahala akienda, jana tumemsikia akiwa Pwani, anasema mambo ambayo haimuhusu mwananchi. Hajataja bei ya unga,
hajataja bei ya mafuta, hajataja bei ya mbolea, hajataja mambo ambayo yanamhusu mwananchi. Ile tunasikia wanasema nitamfunga huyu, nitaweka huyu ndani. Kenya ni nchi ya sheria, my friend. You can only say you will investigate. Huwezi kuamuka na kufunga watu. Mahakama ziko, taasisi za uchunguzi ziko, taasisi za kila kitu ziko. Wewe ukianza kusema utafunga funga watu, wewe mwenyewe tutakufunga kamba mikono na miguu tukufurushe mpaka Bondo, uende ukae huko. Kwa sababu inji yetu ni inji ya kumuja sheria. Jambo la ine na la mwisho, nyinyi ndugu zetu wa hapa Kuria na hapa Migori, nyinyi mna bahati, mna madini hapa. Serikali yetu ya Kenya Kwanza itaipa kipaumbele the mining industry in your county here, ili muweze kupata pesa na kuinua maisha yenu. Kwa hivyo kura ya tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu wananchi, ni kura ya kubadilisha maisha yako, ni kura ya kuleta afueni kwa familia yako, na ni kura ya kuleta mtu mnyonge kwa meza ya uongozi. Kwa sababu inji haiwezi kutekwa nyara na familia tatu. Either you are Kenyatta, or you are Moi, or you are Odinga. Wale sisi ambao baba zetu hazijua wajulikani tutaenda wapi. Lazima wakati huu mtoto wa mtu mwenye hata ukigoogle miaka 10 huwezi kupata jina ya baba yake, yeye pia ainuliwe na wananchi awe kiongozi wa Kenya. Tuangalie mbele. Vile Mwalimu Nyerere kutoka jamii yenu alikuwa Tanzania president kwa miaka mingi, hata Mkuria siku moja akuwe president wa Kenya. Wacha nimalizie hapo kwa kuwaomba, it is not over until it is over. Na tarehe 9 mtoke kwa wingi tuonane na kitendawili Mundu. Mundu alafu aende nyumbani, atuachie inji, sisi tuendeshe inji yetu. Asante, Mungu awabariki.